Tua spoti kama livo kueleza awali na ni kwamba licha ya kusimamishwa kwa michezo yote humu nchini, shirikisho la mashindano ya magari humu nchini linafanya kila juhudi kujaribu kuandaa mashindano ya ARC Equator mwezi ujao. Mashindano hayo ya Equator yaliyokuwa miongoni mwa mashindano ya bara Afrika yatatumiwa kuandaa madereva kwa mashindano ya dunia ya safari rally yaliyoratibiwa kuandaliwa tarehe 24 hadi 27 mwezi Juni. Mashindano hayo ya Equator tayari yalikuwa yamevutia madereva kadhaa wa mabara ya Afrika na Asia. Baadhi yao ni Joey Ghose wa Oman, chipukizi wa Kenya Karan Patel na aliyekuwa bingwa wa Uganda Ronald Ssebuguzi. Mashindano ya kwanza ya magari kufutiliwa mbali yalikuwa yale ya KCB Machakos yaliyoratibiwa kuandaliwa tarehe 28 mwezi huu, na tarehe mpya ya mkondo huo wa Machakos ingali haijatangazwa.